Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini watu wengi wanaumizwa kuhusu mahusiano, au jamii au vijana wengi sana wanalalamika kuhusu mahusiano? Ngoja nikupe siri moja hivi. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba kumpenda mtu sio hisia, bali ni maamuzi. Kwa maana hisia huwa zinaisha, na mtu yoyote ambaye atakupenda kwa hisia, it means that amekutamani. Mtu yoyote akija kukupenda kwako au akikwambia nakupenda, it means that ametambua na kuthamini thamani yako ambayo unayo. Na mtu yoyote akija kwako kwenye maisha yako, yule mwenye upendo wa dhati, anakuja kuongeza value kwenye maisha yako, sio kupunguza value. Kile ambacho unacho wewe anakuja kukiongeza, kukiboresha zaidi. Upendo unaboresha, sio kuharibu. Na nini namaanisha kwamba upendo sio hisia? Tutolee mfano mdogo ambao ukisoma katika Mathayo 26 mstari wa 39, Yesu pale ambapo alikaribia kusulubiwa kwa ajili yetu, alisema, Baba, kikombe hiki kiniepuke, sio kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Nini namaanisha? Na maana kwamba pale alivaa mwili unaendeshwa na hisia. Yaani kama Yesu mwenyewe hakutupenda kwa sababu ya hisia, ila alitupenda kwa sababu aliamua kutupenda. By the way, kama angeongozwa na hisia, it means that hata kufa kwa ajili yetu kusinge kuwepo. Kingine nilisema kwamba upendo unaongeza thamani. Baada ya Yesu, upendo wa Yesu uliongeza thamani kwetu kwa namna gani? Kwa namna hii kwamba baada ya kutufia msalabani, kitu cha kwanza tuongezea thamani ni kutufanya kuwa wana wa Mungu. Kutokana na dhambi ambayo mwanadamu aliyoifanya, tuliondolewa ile kuwa wana, tukua wana. Ila baada ya Yesu kutufia, tulifanywa kuwa wana. Cha pili, tuliondolewa kwa damu yake, tulisafishwa dhambi zetu. Ndio maana msalabani anasema imekwisha. It means that kila aina ya dhambi, kila aina ya matatizo kupitia damu yake alisafisha. Sasa jiulize mwenyewe, huyo ulio naye au huyo unayemwambia unampenda, kitu gani cha thamani unakiongeza? Value gani unayoiongeza kwenye maisha yake? Tafakari. Unaweza kuacha comment yako. Naitwa Sylvester Bernard Mapunda. Usisahau kunifollow, kulike na kucomment. Hivyo tu.